Seneta wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna amefichua kuwa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atafanya mkutano wa ushirikiano kambani kwa ajili ya utoaji wa misaada kufuatia ubomoaji wa eneo la Mavoko kaunti ya Machakos ulioacha watu wengi bila makazi. Alisema kuwa watarejea mkoani humo kesho, huku akiambia timu ya seneti kuipa joto timu ya Kenya Kwanza Alliance dhidi ya kuvuruga uhuru wa jeshi la polisi. Alidai kuwa maafisa wa polisi waliotumwa kutatiza hafla yao ya jana waliwatisha sana. Waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akishinikiza mageuzi kadhaa kutoka kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, na ameshikilia kuwa wako tayari kuitisha misa, hatua ili rais Mheshimiwa William Samoei Ruto asizingatie matakwa yao. Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameshikilia kuwa watakubali simulizi za kupeana mkono kwa sababu zitaharibu mipango yao ya kiserikali. Hili ni tatizo kubwa kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza hivi sasa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti yake Edwin Sifuna? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.